Shimoni basically means a place of the horse, and that could be attributed to the numerous caves that are found within the area. But the historical part of it is that the caves were used as slave pens to store slaves in the 18th, early 19th century before they were transferred to Zanzibar market. So Shimoni was very crucial in this trade, and that could be attributed to the vicinity between Shimoni and the border of Tanzania. And there we are talking about Zanzibar, we are talking about Pemba. And this was influenced by the maritime trade that had been ongoing, except that in this case the human cargo was traded so much. And oral traditions talk about this, but we also have historical features, because the British also came and set their base here when they were trying to enforce the abolition of slavery. And so you find the historical buildings, the colonial buildings, and one of the landmarks is the colonial cemetery with a grave of Captain Lawrence, who was a British soldier killed on the line of duty while trying to stop slave trade and slavery. He was shot around Gazi while pursuing slave raiders. And the aim of putting up this museum here was, apart from enhancing what the community is already presenting as a place of memory within the cave, is to present the subject of slavery in the region, within Kenya and East Africa as a whole, and bring it up so that people should stop looking at it as a taboo, but as something that they can learn from, something that can be discussed within the intellectual dialogue. Mimi vile nilivyosikia kuhusu utumwa, kwa kuna wakati wengine Shimoni ilitumika kama bandari ya kusafirishia watumwa. Hiyo nilipata kutokea wakati ni mdogo, wakati watu wanaongea kwenye vikao vya wazee. Mpaka sasa hivi vile ninavyo nini, bado tunaendelea kupata habari kama hizo hizo tu. Ushahidi wa kuona kama ilivyokuwa, lakini isipokuwa yale mabaki ambayo tumeweza kuyatembelea katika sehemu ile ya mapango na kuona zile cheni ambazo ziko, kuthibitisha kwamba kweli hili swala lilikuwa linafanyika, na hizo cheni pia zisingeweza kuwa pale kwa swala jingine isipokuwa ni kwa wazo kama lile ambalo kwa linazungumzwa la utumwa. Hisi ya watu wengine wanazungumzia kwamba pale mahali palikuwa pakitolewa watumwa, au sivyo, wakifichwa pale wakaja alafu wakapakiwa wakaenda Zanzibar. Sawa, hisia nyingine, lakini hisia nyingine zinazungumza kwamba pale mahali kulikuwa kuna vita vya hawa Wagala, chinelewa wale Wagala walikuwa wametoka huko kali wakikimbiza watu, au sivyo, kali wakiwapiga. Sasa tayari ni kwamba wakiingia sasa wanakuja pale wanavamia, wanaiba ng'ombe, wanaiba mbuzi, wanaiba kila kitu, au sivyo. Sasa kwa vile ikawa sasa watu hawana silaha, ikawa sasa wale wafahamu wanaikimbia, wanakuja wanaingia pale kwenye lile pango, yani kama kujihifadhi. Hata ukienda huku wapi Galu Kinondo, utakuta kuna mashimo yanatumiwa kaya, au sivyo bwana, lakini hayakuchimbwa ni mtu, au sivyo. Lakini je, wataka kuniambia haya mashimo haya yalikuwa kifugo watumwa pia? Kuna wale ambao walikuwa na act kama middlemen, wanaenda in the hinterland, wanachukua watumwa, alafu wanaleta, wanaweka hapa wakingoja vyombo vile vya kusafirishia vifike. Sasa katika kumbukumbu tunaambiwa kwamba sehemu kama Shimoni Slave Cave
hiyo ni sehemu ambayo wale watumwa walikuwa nahifadhiwa pale. Kwa sababu watumwa wakihifadhiwa pale, ilikuwa kwanza hakuna mtu anaweza waone, ni mafichoni, alafu pia ilikuwa hakuna urahisi kwamba mtu anaweza katoroka. Kwa hiyo wakati ukifikia, walikuwa natolewa pale, wanaekwa kwa jahazi, wanapelekwa kwa soko Zanzibar, na kupelekwa katika sehemu zingine ambazo wanahitajika. Mimi siwezi kukataa kwamba utumwa ulikuwa hakuna, watumwa walikuwa watu wakishikwa kweli na wakisafirishwa. Na hapa hapa wanapakiwa hapa na wanaenda. Lakini au sivyo bwana? Ni biashara ya watu wengine. Na alikuwa haweki. Sasa utamweka vipi? Je, wenyewe wakija wakisikia kwamba pale kwenye shimo kuna watu wale walikuwa wanashikwa leo, wanashikwa usiku na wanasafirishwa. Haweki bwana. Mimi nilikuwa na babu yangu. Babu ambaye wa kukeni anaitwa Mzee Mkuruto wa Mulago. Sawa? Huyu ni mzee mmoja ambaye alikuwa ana nguvu nyingi sana na ana uwezo. Sasa huyu au si bwana ndiye alikuwa anatembea zile sehemu. Anashika watu kwa nguvu, alikuwa na gengi lake, anashika watu kwa nguvu au si bwana. Lakini sasa akishika wale watu walikuwa hawahifadhiwi hapa. Yeye anachukua watu wale moja kwa moja au si wamekwisha agana na wale wasuri. Wale wasuri wanaleta nini hori yao karibu au si bwana. Alafu wale watu ni watatu, ni wanne, ni watano wanapakiwa wanaenda. Mimi nakubali pia ndivyo kulikuwa likifitwa watu. Sababu kule ndani kuna kijibirika kule. Kilikuwa ncha nini? Nafikiri ni mambo leo bana kuna kijibirika hilo kule ndani. Nafikiri kwa kiko maana mtu akishinjwa akashata kule ndani alikuwa apitia kumlangoni haoni ndio kamba kaoni apitia hapa mlangoni haoni kule ndani kama watu wamefichwa. Eko eko we are leveri kiola. Mimi ndivyoelezwa ni bibi ambaye alinizalia mama, aliniambia zamani kulikuwa kuna watumwa wakaja wakachukuliwa wakati wapo shimoni wakafungwa humo ndani na vikuku mle ndani vya kutiwa vikafungiwa wale watumwa. Alafu akishafungwa hivi ile waja na watu ambao wana pesa zao wakaja wakanunua mwana akapewa akamfunga kisha alafu akachukua akaenda naye akasafiriza akafisa nchi za nje kama Tanzania, Pemba. Mimi sikupata story ya kwamba watu wa Mkwiro na Wasini na Shimoni walishikwa wakafungwa hapo. Mimi nilipata story ya kwamba waja na watu kutoka nje wakaja wakawafunga pale kama kuwaficha halafu wakawachukua kwenda na. Warabu walikuwa na kuna kitu kwa kaitwa bedeni, jahazi kubwa ya Kiarabu walikuwa kiunda huko. Hata nyanya yangu mmoja alikujaiwa pale Kichangani, nyanya yangu mimi Nuara. Maa ndi kuja jili jahazi li katia nanga pale, katikati ya bahari hapa. Sasa kambu hawa, wali wangiolo wali wanyeji wangina kambia hapa kaliki tuondokeni. Hapa Kichangani. Sasa hapa kaliki hapa, wile bahali jiliji masuwa sizuri lile. Mena kama mfano jahazi. Liji masuwa sizuri, tuchame tinitri mashamba, kuna kwali kwa hituwa Parigogo. Ukuduu. Mashamba. Tukajificha ni huko. Sasa wale watu wengine wakakimbia. Pale akabati mzee mwenye alikuwa kitu sana. Akabati pale. Usiku lijateremsha watu pale. Kuja huko Kichangani. Akafika pale Kichangani hakuna mtu. Mboto karichi bololo
Si beke beke karipotonka surobotenka la pare. Kwanza nathibitisha biashara ya utumwa ilikuweko. Kwanza nathibitisha hapo. Kwa nini nathibitisha hivyo? Utumwa ni neno linakuja kumtenza mtu nguvu asiwe na freedom. Utumwa ni kukuforce, kukusidi power, na nitakutumia vile nitakavyo mimi na uwezi kupinga. Sasa ili neno utumwa limezaliwa hapa. Sasa kulikuwa na watu kama hao, na sasa nataka kugawanya vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza, sisi wenyewe hasa likuwa tuaguia tukauza kwa kutaka hela. Tuauza vipi? Ilikuwa si kama sasa, watu walikuwa wanatumia kwamba kama sisi Mijikenda, mtu alikuwa uza mjomba wake, hauzi mtoto wake. Yule hana ruhusa kumuuza, anamuuza mjomba wake. Yaleza leo na mama yake. Mtoto wa dadangu mimi ndio namuuza mimi. Siuzi mtoto wangu mimi, sina ruhusa. Atauzwa ni mjomba wa dada yule nilikwenda mwa mimi. Watu wengi waliuzwa. Hata hapa alikuwa babu yetu mmoja hapa Anzuani, hapa yetu Anzuani hapo. Alikuwa kichukua watu kutoka huko juu akaenda akauza huko Unguja. Maybe kuna mtu atakuwa ana shida, ana njaa ama ana matatizo mengine ya kibinadamu, anaamua anachukua mtoto wa dada yake, kwa sababu zamani ilikuwa mtu hawezi kuchukua mtu mwingine. Kama ni baba hawezi kuchukua mtoto wako. Kama wewe ni baba umezaa mtoto ambaye unastahili kwenda kubeba na uuze ni mtoto wa dada yako. Kwa hiyo mtu anachukua mtoto wa dada yake, analeta kwa mtu katika maybe hii jamii ya Shimoni ambaye ako na uwezo wako kidogo, anampatia yule mtoto, alafu anachukua either mbuzi ama anachukua chakula kuweza kusaidia familia yake kula. Remember or don't remember, and this is very typical in this place. I mean, if you want to do the subject of memory, maybe the case study should be Shimoni, because we have different communities. They have moved on. There are those who are implicated that their forefathers benefited, traded. There are those who are enslaved, and they live side by side. They have intermarried. They have moved on. But when it comes to memory, there are those who deny. Mimi nakataa kwa sababu tayari ni kwamba tukiambiwa kwamba hapa palikuwa pakiishi watumwa au walikuwa kiwewe. Je, mimi naamini moja kwa moja. Hapa tuna Mjaluo, tuna Mkamba, tuna Mkikuyu. Tunaishi nao. Wameoa, wengine wamezaa. Sisi tuna mchanganyiko. Eh? Sasa je, wataka kuniambia yule Mjaluo ambaye ameishi hapa na atakuwa yuko au atakuwa hayuko? Yule Mkamba ambaye ameishi hapa au si atakuwa mezaa, atakuwa yuko au hayuko? Huyu mtumwa ambaye alikuwa yuko hapa, mimi hivi sasa nitakuwa ni kizazi cha mtumwa? You find such characters, the people who will deny
Otherwise, others will also talk about it. They'll deny in public, but in secrecy they tell you, yes, it was there. But it's something that we don't want to talk about. So within this space, there are those people who deny, depending on which community you come from. And there are those who accept. But even those who accept might find it very difficult to identify with the slavery heritage. So they might not tell you that I come from a slave background. But the convergence point is the cave, where all the communities present the cave as a place of memory for slave trade and slavery. So they can deny, they can accept, they can refuse to remember, and they can remember depending on what is at stake. This could be economical, it could be political, it could be social. But different factors influence the memory at any given time. Mara nyingi watu wanaogopa kuelezea kwa sababu maybe mtu anaona wakati ataelezea kwamba utumwa ulifanyika hapa ama kuna mtu wetu mmoja alishikwa, anaona maybe ile hadhi ya jamii itakuwa imeshuka. Lakini ukweli ni vizuri tuweze kuelezea ili vizazi vinavyokuja viweze kujua historia. Utumwa hakuna tena wala hotokuja. Kitu kinachotoa utumwa na vile nilivyokichunguza mimi ni elimu tu basi. Hapa sehemu ya pwani tukalamu mpaka Kenya na Tanzania, mpaka Kenya na Somalia, sehemu za fuo, asilimia 85 wote ni wasomi. Sasa tutakuwa tumepoteza asilimia 15 ndio ambao hakusoma na ile elimu ya kizamani ya kusoma kutojua. Asoma lakini hajui, sijui kama unaelewa hapo. Lakini sasa wasoma wajua, asoma naambiwa maana hii ni mashine, haya maji, hii chupa, na maana yake paambiwa. Sisi tulisomeshwa Kiarabu lakini nilikuwa sijui maana mimi. Kivyangu biashara iliisha, lakini unajua ni kama vile tunasema kuna ukoloni. Ukoloni uliisha, lakini still we have ukoloni mamboleo. Kwa hiyo utumwa mamboleo pia uko. Tukiangalia kama hii hali ya kwamba watu wanachukuliwa hapa, wanapelekwa warabuni, wanaenda kufanya kazi, lakini vile wanafanya kazi, hawafanyi kazi wakiangalia maslahi yao kama wanadamu, wanafanya kazi chini ya unyanyasaji. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba utumwa mamboleo uko unaendelea. Was slavery stopped in my if they are not recognized Kenyans, then there are chains that needs to be broken here. Unless they are given their rights and full rights as citizens, then we'll say it was abolished and stopped. It means we don't have slaves anymore. But if we still have the other, ama wale walikuja, those who came, or when you want to be an MP and you are told you cannot represent us, you are a slave. In terms of the people that I'm not going to mention their names. In Freetown, suddenly from a leader of the community, they now turned him into a slave. He'd been a leader and they respected him, but when he wanted to be the councillor of the place, they said, no, you cannot. You are a slave, and we cannot be led by a slave. So people remember those details to subdue them. So until and unless we decolonize our minds and abolish those kinds of things from our minds, then for me it never stopped. Because even after the abolition, and the British were very crucial in enforcing the abolition decree, they also used the same people to build their stations, to man caravans. The missionaries used them. So they stopped the Arabs and took over. And they indentured labor. You look at Kilifi, the plantation, the sisal plantation. You look at all these, the critical thing in Taveta. You are housed in a small hut. You are given food ration and you work from morning to evening. It was changed into what they call agreement. An agreement that the people did not understand. But this one was not capturing now, but deceiving people, sending agents out to enlist people who never understood the terms and conditions of those agreements. The coolies who came to build the railway, the indentured labor, that was another form of slavery. And the Luos have a name for it, they call it ogrimiti.
I'm told the Samias and also call it Ogirimiti. The Giriamas call it Gurumiti. There are names for it, local names, the agreement, the indentured labor. That was one form of slavery. We have what we call child labor, or if you go next to a school during a school day and you will find an 8 or 7 year old boy selling barafus to his age mates or even younger children or older children than him. And somebody is giving him a mat to sleep on at night and some leftover food to eat. And they do that. That is slavery to men. We have what they call the sex slavery. And we have so many Kenyans being taken to Arabian countries and being subjected to slavery. We have Ethiopians passing here and being taken down south. So it never stopped. Chama, jeshi yangu imara, uteza na kuimba, izaremese Kuna sila hawa kwa mbebe na malodi watuwa Samueli maringa na babe, manimoto katane Mijumbone kukoni bimasha, na mangamu arebe na kakwazo wango Osima ragwira na kafika la fumbarenye Mutu wakini mena, naona mbule rabi salama Kini konde mini afo ya mulungwe Imara, imara, chama, chama changu kimara Nizena matunga ndereneze Unasila wakombe, jena walojua Kwa kanami senasi Mwere maringa, baba, mari mwato katane Wamijombone kutani kini mache Na mangamu mawale, jena wazu wango Imara, imara, chama, jeshi yangu imara, kuteza na kuimba, izaremeze Kuna sila hawa kwa mbebe na malodi watuwa, Samueli maringa na babe, mani moto katane, mijumbone kukoni bini masha